ameshawasiliana na waziri mkuu. Ah. Yeye utamka hiyo. Ah, sijatamka. Yeye utamka. No, no, no. Na uhakika. Yes. Eh? Sijatamka. Kwa kiasi wake. Kwa kisha ambaye ni nani sasa? Bila mtaka yule aliyetamka kwamba ameshawasiliana na waziri mkuu. Unajua hili swala? Kuna matapeli wengi. Wanajaribu kuchukua hizi taarifa. Na mimi nawataka hao. Yeye Samuel anamjua yule. Umeelewa? Eh. Walijaribu Samuel nani alisema ameshawasiliana na waziri mkuu? Hata mimi sikuepo ni Msuya anaambiwa Mr. Msuya lakini sikuepo hiyo wakati wanatamkia naye. Lakini mwenye mamlaka ni huyu bwana. Na ulipokuwa nazungumza na ile sauti ya nani siji, Moga siji nani? Nani yule bwana? Imesikika, imesikika. Ukisema kwamba ukampa simu mwingine ambaye ni Bahuan. Bahuan ni nani? Baman. Mimi ndio Baman. Baman, yes. Na ndio ulikuwa unazungumza. Unasema tulishafikisha kwa waziri mkuu. Ni barua ambayo tuliandika mheshimiwa. Ni kwa kile clip ulikuwa unazungumza. Unasema kwamba hili swali limefika kwa waziri mkuu? Hiyo hiyo clip kwa mheshimiwa ipo lakini kama ni barua, yani wewe ulisema kwamba barua tumefikisha kwa waziri mkuu. Ambapo ile barua tuliandika kwa tulikopi pia kwa waziri mkuu. Ah, yeye aliniambia kwamba barua tumeikopi kwa waziri mkuu. Agent. Ya waiver. DJ. Ya waiver. Huyu ulisema alikuja kuwatisha hapa kwamba hii kitu iko kwa waziri mkuu. Tutapata shida. Yuko msaidizi wake ndio msaidizi. Sio mimi bwana. Ndio kumkamata lini. Sio mimi. Sijasema hivyo. Wewe uliniacha. No, no, no. Kweli vitu ambavyo. Ni msaidizi wake ndio msaidizi. Sio mimi. Hebu chukue huyu na yule. Watoe maelezo ya kwa nini kampuni yao walitumia majina ya viongozi wa juu wa taifa kuidanganya mamlaka bandari na kuisukuma mamlaka zetu kwa lengo la kupata unafuu wa kulipa kodi wakiwa wastahili kulipa kodi nafuu. Sasa tuwezi kuwa tunakaa na kundi la watu mnatumia majina ya watu huku chini. Sijasema hivyo mheshimiwa. Alafu mnaleta usumbufu kwenye mamlaka zetu ambayo tunazisimamia. Kweli mheshimiwa, sisi hatujatamka hilo jambo. Kila kitu tutajulikana. Na DCI kuja kuwatisha mamlaka bandari kwa kutumia majina au ya rais au makamu wa rais na waziri mkuu ili kuwatisha hawa. Na hili jina la waziri mkuu limetumika hapa kuitishia bandari na kuwaambia kwamba mtapata matatizo kama mtekelezi. Sasa mawakala mnapofanya kazi zenu na hawa watu, msipoliangalia hili litawaathiri pia hata kwenye shughuli zenu. Hamwezi kwenda kutisha mamlaka ukisema maagizo na waziri mkuu. Serikali yote tumesimamia ukusanyaji wa mapato na mamlaka zote tumeziagiza kusimamia ukusanyaji wa mapato. Na wala si hiyo tu, hebu maafisa wangu ile sauti mloinasa, hebu ilete hapa. Animita.